put your hands together for the talented Mwende. Sinaweza, inaweza iwezi. Yes. Lakini yaki wasichana tunakuanga na shindo. Unajua tunataka kukua on trend. So sikuizi watoto njuu ati watu wanakuwa hot and. Unajua mimi ni hot and sweet ama ni short and sweet. Me I don't need to force it. As you can see I'm short. And of course sweet. Unajua wasichana walefu ndio wako na shinda. Because they want to be short. Unaona wanatembea hivi. But me I'm okay. Yeah? Ni ayeni. Muko piti? Hata mimi niko chonjo, niko ngangare, and I'm thanking the Almighty God. I'm so excited to be in Two Livers Mall. Unajua mkamba wa kawaida anafurahishwa na hiyo livers. Kwanza vile siko mbili. But mimi kama the only surviving slave queen from Ukambani, ile kitu inanimbamba ni hiyo mall. Because you know a mall is a place where you find everything under one roof. Kila kitu. Yeah? Unapatanga there is a saloon, kuna ngalanj, kuna restaurant, supermarket. Huko kwetu pia kuna kuanga na mall. Lakini kila kitu ikuangi under one roof, inakuanga under one village. Kuna supermarket huko ngala njiko huko chini saloon unatafutilia hiyo itangwe the mall inaitangwa them all. Now this is the mall hiyo ya kwetu inaitangwa them all. And the best thing about the mall is how they treat you. Unaingia kwa mall hata mimi umevaa slippers unatitiwa very nice welcome. Unatitiwa very nice hata mimi unjakunja kununua kitu unafanya window shopping unapika mandilao. Ukiangalia vitu, unatitua very nice. Hata ukifanya mistake, wando usimame inje ya stoli ya mutu, anakunjanga na kuapproach vizuri. Excuse me, how can I help you? Unamwambia, I was looking for something and I don't know where to get it. Anakwambia, there's no need of you standing outside. You can get inside and watch our products. They are very nice. We have very nice products. Tunangali. Yeah, very nice cars. Imagine mutu wako na confident, anataka kukuzia ngali, na maybe ulikuwa umekuja kununua biscuit. Iyo ni kwa the mall. Na wa watu wa the mall ndio unapatanga wako na convincing power. Lakini by the way, mimi ndio naongea hiyo kizungu. He? We. Kwa wale waelewi, convincing power ni ile ule mtu mwenye anakupersuade unanunua something you had not intended to. Yaani kitu uko umepanga kununua. Juzi tulikuwa na mama yangu hapa. So tukafika place nyingine iko na manji. Manji nyingi mpaka nyingine ina nini? Inapinga Somerset. Na hapo hivyo chini. So mimi nikaanza kujiangalilia. Mama yangu akaingia huko ndani, alikuwa anaenda kununua glasi ya taa. Kidogo kidogo alitoka na chakula ya umbwa. Imagine, na hata hatuna umbwa. Now that's what we call convincing power. Uko kwetu kwa them all, endo njalipu kusimama kwa mtu wa kimbanda, hapo inje tu. Ile maneno unalushi wangwa, we. Toka mbele ya kimbanda yangu, unataka kunionesha nini sinjawa yona? Mbaka unamwambia apana, nilikuwa natafuta nyanya. Njoo uone hizi zangu, ama unatafuta zenye zimepatizwa. Kimbanda. Alafu, the best thing about the mall, ni ati inanga wa NYS. Namaanisha, inanga corruption. Kila kitu inakuanga in order and organized. Uko kwetu kwanza kuna kitu ingine inatangwa open air market. For those who don't know open air market, nile unapatanga it's an organization yenye imeorganiziwa na hoka. Eh? Yeah, and it is controlled also by hoka. So unapatanga wametandika bidhaa zao chini, wametandika chini, wanauzia hapo hivyo chini, saa zile kanjoa wayuko. Wakiona kanjoa wanatandika njuu. And those people wanakuanga mbita. Mimi sijui yake nani anakuanga amewakasilisha. Wanakuanga vile mbita always. No, unajua hiyo place inakuanga imefulika. Wewe unapita tu. Na hiyo place imefulika. Yaani unangusa tu ngunia ya mtu mimi na Mungu bahati mbaya tu. Kai kwanza kuna mwingine alinirushia maneno. Aki nilijifanya sio mimi nilikuwa naambiwa. Nilipita tu nikangusa ngunia yake akaniambia, "Madam, unatembea aje kama kifalu?"
nikanjangia nguni yangu umesikia nataka kutaga. Na those things zinandifa in any a lot of things zinandifa sana from the mall na them all. Kuna nini? Kuna hoteli nyingine tulingia na mama yangu. Ilikuwa very nice. Unaingia unapata welcome. Thank you for coming. Free wifi available. Uko kwetu usiingie jikoni. Alafu sasa mama yangu, tukatoka kwa hiyo hoteli, tukaingia kwa shopping ngine hapo na mama yangu. Nilikuwa naenda kununua trouser. So ilikuwa imeandikwa half price in discount. Nikaingia nikauliza, trouser ni pesa ngapi? Wakanambia it's only 3K. So before I purchased, mamangu wakanambia muende mbu kuja kindogo. Mbu kwanza kuja. Iyo trouser unauziwa pesa ngapi? Nikamwambia 3K. Akanambia na ni half price in discount. Nikamwambia ee. Akanambia kumaanisha ikiwa full ni 6K. Nikamwambia ee. Akanambia muende trouser moja 6K. Kwani tutaikamua? Huh? That was my time. Muende.